Active mode. Mimi nimenipata vizuri nikifanya stima zangu hapa. Ukija kunigonga na kwa TV, karibu nirushe huko. Sababu na complain. Bado unanichukua. Ah, sasa. Utanichukua babe. Please, kwanza kuna lunch. Ndio hata umekuja hapa kufanya. Umepika. Babe, unanichukia, si ndio? Mimi siku chukila lakini yule kunichukua hivi. Sasa na sina umetoka wakati niko nimelala sasa. Mimi nimenipata